Mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa Rainhood Media? Kwa majina kamili najulikana kama Kibibi Salim, ama ukipenda waweza kuniita Dakei. Leo basi nimekuja kujitambulisha kama msanii wako. Na naipenda sana sanaa. Hii ndio kwa sababu nataka kukuletea wasanii tofauti tofauti ili upate kuwajua. Karibu sana katika kipindi chetu cha Get to Know Your Artist. Yaani mjue msanii wako unayemwenzi, unayempenda, umjue kwa undani zaidi. Leo tuna mmoja nani? Basi keti na sisi hapa hapa na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Rainhood Media. Karibu. Marhaba mpenzi mtazamaji wa Rainhood Media. Karibu tena katika kipindi chetu tunachokienzi Get to Know Your Artist, yani mjue msanii wako. Leo tumetembelewa na kijana mmoja machachari sana. Naambia vipi? Fit sana vipi? Niko fresh. Niko fresh? Eh? Nasikia wasumbua mtaa sana mtu hapa wewe. Ah, wasumbua mtaa kwani mimi ni kora? Wasumbua mademu. Mademu gani? Tutarudi hapa. Labda uanze kwa kujitambulisha, unaitwa nani, majina yako kamili? Okay. Mimi naitwa Eric Yawa. Jina sana la usanii najulikana kama Erikizo. Lakini wale ambao wanaona kwenye Rukia, Mbotela, kuna wengine pili vingine na movie zingine na majina pia tofauti huko. Lakini sana sana Mbotela. Mbotela. Ndiyo. Una miaka mingapi? Sai naelekea 30. Ah, wacha zako wewe. Yeah, naelekea 30. Good, you look young. Yeah. Mtu anasema, anaweza kusema unaelekea 20 badala ya 30. Okay, nilizaliwa hivyo. Yeah. I think nashukuru Mungu pia amenipa umri kama huu. I think ni young forever. Forever young. Yeah, yeah, forever young. Sawa sawa. Maybe utuambie ulizaliwa wapi, ukasomea wapi? Okay. Mimi nilizaliwa Mombasa. Makadara pale, Toled Grig. Okay. Hapo nilizaliwa hapo. Lakini tulikuwa tunaishi Mshomoroni. Baada ya Mshomoroni tukagura tukaenda zetu Mtwapa. Mtwapa. So mimi nimesomea nimeanza kusomea primary hapa Shanzu. Kuna pale kunaitwa Mikoroshoni primary. Ya hapo ndo nilisomea primary na nikafanya mtihani wangu Utange primary tu hapa hapa. Oh, ndo maana leo umerauka kwa sababu nakujua. Kwa sababu ni wakumbuka enzi zako. Nimetaa yangu huku. TBT. Okay. Yeah. Sawa sawa, vizuri. Tuzungumzie kuhusu nyumbani. Nyumbani mama yupo, baba yupo, una ndugu wangapi? Tungependa kujua wewe ni mtoto wangapi? Okay. Kwa maswala hiyo sana sana wasipendi kuongelea. Huwa nafikiri time yangu bado. Kwa sababu wanachukulia, kuna wakati itafika mimi ndo nitaongelea kuhusu familia yangu ama kuhusu mimi mwenyewe hasa sana sana. But naishi vizuri. Niko na family. Kwa nini hupendi kuzungumza familia? Kwa familia ni kitu cha kujivunia sana. Ndio, ni kitu cha kujivunia, lakini niko na long history. Ambapo sasa singetaka niseme sana. Acha hiyo long history tuifanye iwe short history. Tuigusie tu. Kumbali, mama yupo, yes, mamangu yupo, babangu yupo, wananisupport kwenye kazi zangu. Nina ndugu, mimi ni mtoto wa kwanza, wa mwisho. Hivo, tutugusie tu. Ya, yeah, naishi na mama. Ananisupport sana, amenisupport sana muda mrefu. Toka, nimeacha kazi, nilikuwa nafanya nani, kazi ya hospitality. Okay. Ya, yeah. Na nilikuwa nafanya kazi ya usafi, kwa mahoteli. Nishafanya kazi Makadara. Makadara Hospital ambapo nishafanya kazi. Nikafanya kazi kwa ma hotels kadhaa huko Mtwapa. But baadaye nikaja nikaacha nikasema sasa hivi naingia full kwa usanii kwa sababu niko napenda usanii. Usanii nimeanza nikiwa mdogo sana. Class 3 tuseme, nikiwa primary. Okay. Mimi ndo nilikuwa natengeneza zile short skits za ku entertain parents day. Okay, yeah. Okay, that's good. Na zilikuwa ziko comic sana, comic. That's cool. Turuke kwenye sanaa. Wewe ni muigizaji, sio? Yeah, muigizaji. Umeanza sanaa class 3 unaniambia? Yeah, nimeanza sanaa class 3. Nikifanya skits ndogo ndogo zile za kuentertain wazazi wakati wa parents day. Na nikikumbuka skit yangu ya kwanza hata wale vijana wenzangu ambao nasoma nao primary wanakumbuka kuna skit inaitwa baba mtu yule. Ndio nilianza nayo. Yes, skit.
Na watu walikuwa wanapenda sana wakati wa parents day ilikuwa na mimi ndo najulikana shule nzima ilikuwa najulikana kwa sababu ya hivi tuko vyangu vya drama. Na nilikuwa napenda drama sana kwa sababu nilikuwa naona kipindi cha Tausi napenda. Nilikuwa natamani tu siku moja niwe kwa TV. Nilikuwa ndoto yangu sana kubwa lakini kwa sababu nitakuwa vipi? Nadhani ilikuwa sijui ndoto itakuja kujaje mpaka niingie kwa TV. So sawa, tuanze na hiyo safari kwamba ilianzaje mpaka ukaingia katika sanaa. Sasa hivi tunakuona kwenye runinga. Ulitoboa vipi? Vile ulipokuwa ukijiuliza. Ni story ndefu sana. Lakini kila kitu mimi nitasema kwamba msanii yoyote ama ukiwa umenuiwa kuwa msanii, lazima maombi mbele, weke Mungu mbele kwanza. Si kitu rahisi. Kwa sababu industry yetu ya entertainment ina fitina nyingi sana. Na ni ngumu sana kutoboa kama utakuwa huna maombi. Mimi sasa sana niliweka Mungu mbele. Na nilisoma nilipomaliza form 4 nilikuwa nasoma Pwani High. Sasa hiyo shule sidhani kama iko tena. Ilipotea, nilikuwa nasoma Pwani High pale sehemu za Baburi mwisho hapa. Kwa kuna shule ya gorofa palikuwa inaitwa Pwani High. Tukagura hiyo Pwani High ikapelekwa kule karibu na JCC. Sasa sijui kama sasa iko ama iko maana sisikiki kisikika tena sasa hii lakini nilikuwa nasomea hapo. Nilipomaliza hapo ndio nikaanza sasa kujoin groups kadha za acting. Ambao nilikuwa nafanya set books. Nafanya set books sana. Kuna group ilikuwa inaitwa Mamba Arts. Nilifanya nayo. Kuna group nyingine ilikuwa inaitwa CCF. Nilifanya nao. Sasa hizo zilikuwa zinazunguka nazo sana kufanya naniyo, kufanya nazo set books shuleni. Kufanya live performance shuleni. Sasa wakati tukifanya nikiwa kwa hizo groups nikiwa Mamba Arts, kuna msanii mmoja ambaye ni mwandishi anaitwa Jegozia. Jegozia sasa alikuwa anaandika kipindi kinaitwa Mawazo kilikuwa kwa KBC. Yeah. Ndio akaniambia kijana mimi nimeona unaweza kuficha kwa kipindi changu kingine ambacho kinakuja. Naomba tafadhali uje. Hapo sasa yeye ndo akaanza kuintroduce kumbe naweza kuwa kitu kwa TV. Okay. Unaelewa? So kwa Mawazo siku shoot kwa Mawazo lakini kuna kipindi chake kingine ambacho tulikuwa tunafanya nikaenda tukashoot na yeye tulishoot season nzima. Kilikuwa air. Kikiwa air sijui kama mambo iliendaje hivyo. Lakini sasa hicho ndio nilikuwa mimi najua kitanitoa. Baadaye tukakaa nikaacha mambo ya set books tukajiunga na watu ambao walikuwa tuna goals moja hapo Mtwapa ambao walikuwa ni wasanii. Tukatengeza Genexo Pictures ambao ilikuwa ni ya production. Na mimi kwa sababu nilikuwa nikiandika skits zangu nilikuwa naandika skits zangu za comical skits hizi. Ndogo ndogo za kufresha watu. Sasa nilikuwa nimeamua kama group tukija pamoja tuchange pesa ili tuweze kununua kama ni cameras, tunaweza kutengeza vitu kutupeleka YouTube. Naelewa? Hasa hapo tukawa tunafanya na wenzetu hizo niliandika mchezo ulikuwa unaitwa Cheka Kenya. Sasa Cheka Kenya ni comedy ambapo nilikuwa najua hiyo wazi kabisa nilikuwa najua hiyo ndio itanitoa. Naelewa? Lakini kusema kweli haikunitoa. Ilikuja mwezi ka crash computer yetu ikapotea. So ikanyuma sana. Nikasema du. Sasa mimi nilikuwa najua hii ndio nitatoa alafu hiyo nikafanya movie zingine mtaani hivyo hivyo alafu baadaye sasa ndo nikaja nikapatana na msanii fulani nilikuwa tumeshoot na yeye ni cameraman anaitwa Benso. Alikuwa tunashoot na yeye kipindi fulani si kipindi movie ilikuwa inaitwa The Promised Land kwa Hassan Feza alipo ilikuwa inaitwa nifanye kwa continuity kwa sababu upande wa production sikuwa alikuwa na act peke yake alikuwa anafanya continuity multi talented wakati mwingine alikuwa anafanya fast AD scripting pia alikuwa anaandika unaelewa so nikiwa pale kwa Hassan Feza nilikutana na Benson Kamau ambaye anajiita Benso hasa Benso tulishoot movie tukamaliza after amda after a while yani muda mrefu sana kama mwaka hivi baadaye ndo akarudi tena nikaja nikamkuta tena Mtwapa bana of pale vipi mzee usiku tu hivi nikamwambia unaenda wapi akaniambia mimi niko mtaani wewe mimi niko Mombasa mbona huonekani nikamwambia mimi pia mimi niko mtaani lakini pia wewe hujasema kama uko mtaa basi kesho nitembelee nani mahali fulani nikamtembelea sasa wakati nimeenda kumtembelea kule sasa huko nimeenda kumtembelea ndio sikujua kumbe ilikuwa nimeenda wakati sawa kabisa kulikuwa na auditions za Nyarukia sasa. Okay. Naelewa. Sasa wakati nikifika pale mimi nikaona watu wameketi pale mimi kaulizia tu kama Benso yuko. Akawa hayuko. Naelewa. Sasa kama hayuko mimi sasa kwa sababu nilikuwa nimemfuata yeye. Sasa lakini nikawa nimetulia. Mimi nilikuwa napenda Mungu. Wakati mwingine kama siko kwa upande wa acting pia huwa napenda kuomba sana. Sasa nilikuwa nimeongea na pastor wangu akanaeleza kwamba wewe hata usife moyo. Kama nikikutoka kwa TV upande wa Mungu wenyewe wakati wa Mungu utafika. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nishagive up kabisa, nilikuwa nasema kabisa hata hiyo Benson alikuwa anakuja kumuona, lakini nilikuwa nishagive up. Mimi nilikuwa nitengenezea passport, nilikuwa naenda kufanya South Africa. Nilikuwa nasafiri naenda South Africa. Family ilikuwa imenichangia kabisa, huyu jamaa anaenda South Africa kufanya kazi. Nikafanya kule kwa sababu kuna rafiki yangu fulani alikuwa tunafanya naye, niko na connection mingi za South Africa kwa sababu kuna sema ni ngumu. Kuna family huko. Lakini huko huko pasta kanambia, "Sasa lazima utaende kwenu." Haja moyo wako wewe vile unakuja ukasema hapa kwamba unataka kuombea upate haja ya moyo wako, utapata haja ya moyo wako kweli. Unaelewa? Sasa kaambia pasta, lakini mimi najua nataka kwenda South Africa, mimi nikafanye kule at least kule najua mambo itakuwa ni rahisi kule, nitapata pesa. Maana hapa Kenya sioni paka connections. Maisha magumu. Unaelewa? Kaambia sasa Mungu ana connection ya kutosha. Natulia. Ndio nikajua, ndio sasa siku hiyo nilipokuwa nimeenda kuongea na pasta, siku hiyo nimeenda kule hiyo connection ikatokea huko. Auditions nilipofanya nikachukuliwa. Nikaambiwa kesho beba nguo unafaa kwenda kushoot. Sasa nikajua ni movie ya kawaida tu, sikujua kama ni kipindi, hata sikujua kama ni kipindi. Naelewa. Lakini sasa kwa sababu nimeenda siku ya kwanza, siku ya pili naambiwa nibebe tena niende, siku ya tatu naambiwa niende tena. Sasa nikasema kwa nini nini? Ndio baadaye sasa naja najua sasa kumbe ni kipindi sasa nyenyerukie. Naelewa. Ndio sasa hapo nikawa nimeingia. Sasa nikajua kama connection ya Mungu ni kubwa sana, kuna venye hakuna venye naweza tatiza. Mungu akisema yes, hakuna binadamu yote anasema no. Very true. Hongera sana. Asante sana. So wewe unapenda sana comedy? Napenda sana sana si comedy. Lakini comedy sana sana. Yeah. Comedy sana sana, si sana sana hivyo, lakini napenda sana kuchekesha. Yaani azim napenda kuchekesha watu, napenda kufurahisha watu. Kufurahisha watu. That is hiyo ndio ninaweza kuambia. So siwezi sema kwamba napenda comedy sana, lakini napenda kufurahisha watu. Ni changamoto gani ambazo unapitia tokea uanze kuwa katika sanaa? Changamoto zipi ambazo unapitia labda? Gani specifically? Gani maana changamoto ni nyingi sana kama msanii. Sasa hizo nyingi. Wakati usha za sanaa ndo nazi. Wakati kama ushatoka kama msanii, watu wao wana expect sana wewe uko na pesa. Unajua? Na sometimes unajua unaweza kuwa unakaa si program mbili na kila siku ambapo utakuwa unalipwa kila wakati. Sasa yeah. Mimi mwanzo wakati mwingine naweza pita mtaani. Mbotela! Watu wanakuja bio. Basi tuachie basi za soda ama viazi, tunile viazi basi pale. Sasa inabidi watu najua sasa hivi narudi sasa hivi na kuja kuanulia viazi jamaa. Maana yake nafika mahali hapa lakini sasa hivi sina pesa hapa. Siko kwa mpesa, acha nitoe afu nije. Lakini ukweli ni kwamba pengine sina. Lakini sasa natumia lugha ya heshima tu. Yeah. Kwa sababu pia ni mafanzi wangu bado nataka kuniangalia. Wahitaji. Ninawahitaji bado. Naelewa. Na changamoto unazopitia kwenye set? Changamoto ni nyingi. So mimi huwa nasema changamoto ni nzuri kwa sababu wakati ukipata changamoto ndio unafaa upate opportunity ya kujijenga. Naelewa. Sasa zile changamoto ambazo ziko kwa set zingine ni in vitu za in-house. Naelewa. Si vitu ambavyo zinaweza tangaza. Hizo ni vitu zangu na zinajenga mwenyewe. Kwa hivyo unaziappreciate. Naziappreciate. Mwanzo hizo challenges ndo nazitaka sana. Kwa sababu ingekuwa si challenges singefika hapa. Najua sasa hii nashukuru kwa sababu Mungu amenijalia. Sijasema kama mimi ni msanii mkubwa, lakini nimejaribu. Naelewa? Nimejaribu sana. Na baadhi ya watu ambao nimekuwa nao ni wale watu nilikuwa natamani. Mwanzo kuna mtu alikuwa anaitwa Hillary na Manje. Nilikuwa nataka kukuuliza role model wako ni nani hapa Kenya. Hillary na Manje nilikuwa natamani nimuone, nilikuwa natamani, nilikuwa nasikiza, namsikia. Ni maana nilikuwa nataka kuact. Lakini sasa nikiact na mbona unamjua Hillary na Manje? Sasa nataka nimuone Hillary na Manje yuko wapi. Na Mungu akanifanyia connection tukaje tukakutana kwenye Nyarukia. Na wasanii wengine wakubwa pia nilikuja tukakutana hapo. Ndio nikakonnectiwa na kufanya sehemu zingine pia. Naelewa? Yeah. So Hillary na Manje ndio role model wako ama? Sijasema kama ni role model wangu ama nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatamani niwe kama yeye, lakini nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamtaka sana kwa industry nimjue, ndio at least iwe nasikia nimekuwa msanii. So who's your role model? Mimi role model wangu hapa Kenya sidhani kama yuko. Okay. Si Kenya. Nilikuwa na role model wangu alikuwa yuko naniyo yuko majuu. Nilikuwa napenda sana kuangalia naniyo movies za Mr. Bean. Yes, Denzel Washington. Naelewa. Watu kama hao ndio walikuwa natamani ni kuwa kama hao sana sana, kwa sababu kwa Mr. Bean vile anafanya vile vitu vyake nilikuwa napenda kufanya. Na mimi vile vitu nilikuwa nafanya nyumbani hata kiwa mdogo mwanzo nilikuwa naweza bisha nyumbani wenyewe asubuhi, alafu mama pengine amelala ndani. Ni nani huyo? Ni mimi mama Fatma, nataka viazi. Basi viazi atoke pengine. Basi acha nije kufungia viazi, atoke pengine pale mlangoni. Akifika pale mlangoni ni mimi. Mama anakasirika sasa, unaelewa? Mama anakasirika sasa vile mtuko nimekuwa navyo. Sasa nikawa pia nikiangalia Mr. Bean nikawa napenda. Unaelewa? Alafu upande mwingine wa kuwa nilikuwa napenda kuwa. Unajua Denzel Washington
kuna wakati unajua kuna wakati una nani yo comedy afu kuna wakati una play movie serious. Sasa zile movie serious kwa anapenda resolution tu vile kwa anafanya. Unajua anaongea yani hana mambo mengi, hana madodo mengi kama anaongea. Ametulia tu anaongea vizuri. Sasa alikuwa ananiinspire sana vile anavyoongea. Maneno yake anaongea pia nikisikia speech zake. Nilikuwa nasikia ni speech za maana sana. Naelewa. Ndio alikuwa anampenda sana kutoka nilipokuwa mdogo. Sawa sawa. Tuzungumzie kuhusu kibonzo comedy, if I'm not wrong, kama inaitwa hivyo. Vibonzo comedy. Vibonzo comedy. Vibonzo comedy ni group ambayo ilikuwa ya watu wawili. Ambayo ilikuwa ni mimi na rafiki yangu anaitwa Abuali. Abuali alinifuata kitambo. Kabla hata sijaanza kushoot nyerukia. Lakini alikuwa ananifuata kitambo, anataka tufanye mimi na yeye comedy. Alikuwa anaona nikifanya kwa unajua wakati wa Madaraka Day ama wakati wa sherehe za serikali ama wakati mwingine nilikuwa tuna mimi nishafanya kazi na ISRH pia kama msanii lakini ISRH kuna FHOK DSW hasa watu walikuwa sometimes wana kwani mbona Sefpwani wacha Sefpwani nitaje Sefpwani babu kubwa hiyo nahitaji mwisho kwa sababu hiyo pia nilikuwa katika wale watu walikuwa natamani kuwaona kama Hilary na Manje pia kuna zile groups kulikuwa natamani niwe nitafanya kazi Sefpwani kwa sababu kulikuwa nasikia kabisa kuingia Sefpwani ni ngumu. Sasa ni ngumu sana kuingia Sefpwani. Sasa nikasema sasa wewe ili ujulikane msanii wa maana lazima uingie Sefpwani. Na Mungu akanijalia nikaja kaingia Sefpwani. So ngasa oh Mungu asante sana. Unaelewa? Kwa sababu ilikuwa ni dream come true. Unaelewa? So sasa wakati tukifanya nikifanya hizo wakiniona nikifanya hizo outreaches huko ndio aliniona akaona tunaweza tukicooperate tunaweza fanya vibonzo comedy. Unaelewa? Alafu baadaye tulipoanza sasa nilikaa muda mrefu sana before nimkubalie kwa sababu nilikuwa nafikiri yeye pia ananisumbua kwa sababu pia mimi nina mambo yangu nataka nifanye yeye pia naye unaelewa sasa kuna siku tukaje tukakubaliana tulipokubaliana tukaanza kufanya mimi na yeye afu ndo tukaanza kuongeza wengine sasa tuko bonzo comedy sasa tuko kama wanne yeah tunafanya comedy lakini sasa hii kwa sasa tumetulia kidogo kwa sababu kwa sababu nilikuwa nataka kuheal ile nani kile kidonda changu nilipopoteza kile kipindi changu kitachika Kenya kuna kipindi fulani tuwafanya sasa kikali sana sasa tumetulia. Ambapo sasa ni kipindi hiyo tunachilia kwa wote kwa sababu tumepanga tunachilia kwa YouTube. Okay. Hatutaki hata si lazima iende kwa TV lakini watu wa TV wakiona kama ni nzuri wakiona watafuata. Watafuata wenyewe. Kizuri cha jiuza. Na sisi tume kwa hiyo nimejiaminia na tumejiaminia. Kwa hiyo lazima tutauza tu. Inshallah. Kuhusu upande wa watoto. Kuna mama ziyuko. Unamaanisha ukisema kwa watoto? Unajua unamaanisha nini? Unamaanisha kuoa, sio? Yupo wife. Du. Kuoa ni talent. Kuoa pia ni talent. Sasa na sisi unajua talent kuosha talent mbili pia sometimes inakuwa challenge lazima. Kwa hivyo nataka kuniambia ukiwa katika sanaa uwezi kuwa na mtu. Nakwambia kuoa ni talent. Yataka moyo. Nataka moyo. Kwa hivyo hauna mipangilio hiyo kabisa. Mpangilio niko nayo kwa sababu sasa hii kusema kweli nikisema kuoa nitasema nimeoa. Nimeoa na watu wawili. Lakini hawa watu hawajazaliwa. Na mama pia hajulikani. Yeah. Hauna girlfriend? Girlfriend? Hata wewe si girlfriend yangu pia. Ama nina kompena Sumila. Hato, kwa nini umenitajia kuhusu girlfriend? Alafu wewe nakutajia kuhusu wako mwenyewe, unakataa, lakini mimi... Siniharibie ndoa. Siko naye huyo mtu unayemtaja mimi. Bonga na superstar. Superstar wake au nihusu mimi? Ama masuperstar na masuperstar wa wani, ndo hiyo. Sijajua bado. Mimi ndo nakuuliza bana, nipatie taarifa. Achana na haya yangu yalipitwa na wakati. I think bado niko rehearsal. Bado niko rehearsal. Ikifika wakati nimeiva, nitaperform mtaona kabisa. Mtaziona tu mtandaoni. Ya kwa sababu itakuwa wakati wa show, kila mmoja ataiona. Kwa hivyo watu watume friend request. Watu watume friend request sana. Na pia Mungu anionyeshe maono. Yeah. Mungu anionyeshe maono. Si rahisi tu. Niliambiwa kuoa si rahisi. Babi yangu aliniambia usioe mwanamke tu but oa mwanamke mwenye akili. Sasa yule mwenye akili bado natafuta. Bado napima sasa niko katika mizani. Oh, kwa hivyo mtu ambaye hana akili hauwezi kuwa naye. Sijasema hivyo, wewe sio unasema. Mimi sijasema hivyo, lakini babi yangu ni msema babi yangu na mimi nataka kutimiza babi yangu aliyoniambia.
Sasa hiyo mtafakari. Kwa hivyo kumjua mwanamke mwenye akili lazima uwe naye katika. Lazima uko makini pia. Si lazima kwa mahusiano naye. Lazima umjue. Utamjuaje mtu ambaye hauko karibu naye? Mahusiano sana ile kuwa ni rafiki yako hapa karibu mnaonana hivyo, lakini si mahusiano yale mbona. Mimi sijasema mahusiano ya kimapenzi, nimesema katika mahusiano. Sasa wewe unani mistake. Sasa mahusiano si tuko nayo kwa sababu si lazima nimjue mwanzo. Ndio hapo. Tunarudi pale pale kwangu ambako ninasema, sio? Sawa. Sawa sawa. Role model umeniambia Denzel Washington and all that. Sawa sawa, that's nice. Unawaambiaje wale watu ambao wanataka sana kuwa katika sanaa lakini imekuwa vigumu kwao mpaka sasa? Unawashauri vipi? Okay. Katika role model ambao nimekuambia pale sasa, nilikwambia kwamba nilipokuwa mdogo ndio nilikuwa napenda sana hao. Lakini kwa sasa hii kuna watu sasa hivi ambao wameninspire sana. Kuna watu wameninspire sana. Kuna mtu kama Leon Ongaya. Mazee jamaa anachapa sana. Yaani natamani, yani natamani nifikie huo pale yuko. Unaelewa? Watu kama kina Hillary pia. Unaelewa? Wanachapa sana vizuri. Upande kwa upande wa mama kuna Angie Majo. Unaona? Ni watu ambao wanapenda, na mimi napenda kuanzia kwetu mwanzo. Mombasa. At least hao ni watu ambao wanajua kutoka Mombasa mwanzo. Yeah. Wanatu. Sasa hao mazee wananiinspire sana. Baadhi yao wanaongea nao pia wananipa word nini, nasikia raha pia. Watu wengine ya. Meremeta. Meremeta. That is true. Yeah. Umeruka kwa ushauri unawapatia wale watu ambao wanataka kuwa katika sanaa lakini wanaona njia ni ngumu sana. Unawashauri vipi? Njia ni ngumu, si rahisi, na kitu kizuri hakitaki haraka. Kitu kizuri hakitaki haraka. So wewe kama umenuia kuwa msanii, kuwa na uvumilivu na uombe Mungu kama nilivyowaambia kwamba eka Mungu mbele. Eka Mungu mbele. Na ukiweka Mungu mbele, kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Ken Joroge. Si rafiki yangu in person, lakini huwa sana sana tukiwa Swahili pot alikuwa anakuja kutu inspire sana hapo. Alikuwa anasema it doesn't matter how long you're going to knock the door. For as long as hapo ndani kuna mtu, ukiendelea kugonga, atakuja atafungua. Unaelewa? So wakati ukiwa unaamua kwenda kwa sanaa, wewe hata usitaki kutoka haraka. Sio ndo unaanza sasa hivi, usitaki kutoka haraka. Jinoe. Unajua? Jinoe. Hakisha umejinoa kisawa sawa pale ukija ukitoka umetoka unaonekana hicho ni kipaji cha ukweli. Unaelewa? Yeah. Kwa sababu kuna wakati mwingine kama mimi kivyangu nimekuwa ni challenge kwa sababu sikuwa napata mentors nikiwa mdogo mdogo. Ningekuwa nimepata mentors nikiwa mdogo mdogo, nimetoka pigeni kuna uwezekano ningekuwa nimetoka nimefika mbali sana. But sasa nimeanza ku learn wakati sasa nimeanza kuingia sana sana nilipoingia kwenye nyarukia ndio nimelearn sana sasa kupitia kwa Hillary na Manje. Maana yake Hillary sio anapenda kufundisha wasanii. Sasa nimelearn sana kupitia kwake, kumbe msanii anafaa kuwa hivi, anafaa kufanya hivi before hata ingie kwa set hivi. Unaelewa? Kuna wakati mwingine pia role unaweza kuwa hujaelewa, lakini kuna venye unaweza elezwa ni jinsi gani unaweza ingia kwa hiyo role hata kama hujaelewa. Unaelewa? Sasa nimelearn wakati na hakuna siku unafaa uishe kulana. Unaelewa? Kila siku unafaa ulana. Kila siku unafaa. Yeah. Na siku zote usiwe mwingi wa kuongea. Wakati mwingine unafaa unyamaze ndio at least ulana. Maana yake ukinyamaza utalana. Maana yake leo unaongea unajua tayari. Lakini ukinyamaza utalana. Kabisa. Unaelewa? Yeah. Watu wanasema kwamba unatulia uhusika wa ulevi vizuri sana. Wewe ni mlevi? Ama siri ya kufanya huo uhusika vizuri ni nini? Oh, kwa upande unyenyerukie kama Mbotela. Yeah, Mbotela. Mbotela ni kijana mlevi sana. Ni kijana si mlevi tu kwa sababu amependa kuwa mlevi, but ni mlevi kwa sababu ya stress. Anafikiri tu ni stress ambayo iko nayo. Ndio anapenda kukunywa pombe kwa sababu hana kazi, yuko mtaani. Na hakusoma vizuri, alimaliza mpaka form 4, hakuendelea mbele. Sasa hana kazi ya kueleweka. Ndio maana anakuwa mlevi. Sasa kuingia kwa ile role, ni kama vile nilivyokuambia. Kina Hillary wako behind hiyo kitu. Nifanya vizuri hivyo, hao ndio wanafaa wapigiwe makofi. Wapewe pongezi. Kina Hillary, kina Rama, mzee Majid yule. Rama pia amekuwa naniyo akinichochea wakati mwingine ananiambia mzee hapo ulipofanya no si hivyo, haifanywi hivyo, inafaa kufanywa hivi. Naelewa. Mtu mwingine ambaye kupia karibu yangu sana bado. Naelewa. Sasa at least nimepata watu ambao wanani encourage kufanya hivi na hivi, hata nikifanya kitu kingine ananiambia pia ni hivi na hivi. So usika nafanya ulevi sana lakini mimi mwenyewe silewi. Kabisa. Hata yeah. Kuonja. Nimeokolewa. Hata kuonja. Sina na by this to me uraibu wote. Kwani? Situmi uraibu wote. Hongera sana. Uraibu wangu pengine ni maombi. Maombi. Endelea na moyo huo huo. Ndio. Sawa, tukifunga. Naomba uwapatie ushauri, uwaambie si ushauri tushamalizana nao.
waambie fans wako ama wale ambao umesema watume friend request wanaweza kukupata vipi wakikuhitaji? Ah, mimi sana sana unaweza nipata Facebook. Najiita Erikizo Yawa kwa Facebook. Waambie unaniambia kwa Facebook unaweza nipata, najiita Erikizo Yawa. Kwa Instagram pia niko Erikizo the laughter maker. Alafu kuna WhatsApp, siwezi kupatia namba yangu, pengine unione personal. Nitakuweza kupatia namba yangu. Kwa Twitter pia niko Erikizo the comedian. Yeah. Hizo unaweza nipata. Labda kuna kitu unataka kuongeza kabla tufunge? Kitu chochote unataka kusema, kuongezea? Yeah. Kitu ambacho pengine mimi ningependa kuongezea ni I think Mombasa. Mombasa but kuna sanaa, kuna talent nyingi sana Mombasa. Lakini bado talent nyingi hazijakuwa unleashed. Unaelewa? Yeah. Mimi personal pia wanasema bado hakuna mtu ashajua potential yangu pale iko. Unaelewa? Bado watu hawajatambulika bado. Kuna venye wanajua niko naweza fanya hivi zaidi, lakini bado watu hawajajua. Unaelewa? Mm-hmm. Yeah. Sasa nafanya bidii, itafika siku itakuja itaonekana, lakini I think pia wale ambao wanakuzwa, wale wasanii ambao wanakuzwa sasa hivi wasiwe na haraka. Mimi ningependa kusema hivi, wasiwe na haraka. Waende, yeah, mosmos, wafundishwe waive vizuri, usiwe na haraka haraka kutoka. Yeah. Yeah, ningependa kusema hivyo peke yake. Alafu pengine kitu kingine ningesema kwamba siku zote nimekosa kwenda Ulaya. Ni huu mwaka nimekosa kwenda Ulaya, lakini siku zote wanaenda Ulaya, lakini huu mwaka nimekosa kwenda Ulaya kwa sababu ya corona. Lakini siku zingine huwa siendi Ulaya kwa sababu sina passport. Sina passport. Yeah. I think ndo mambo nilipenda naweza kusema sana. Yeah. Yeah. Lakini weakness yangu pia kubwa ni sipendi kuudhi mtu. Kwa sababu upendi kuudhiwa. Yeah. Sipendi kuudhi. Mimi nikikuudhi inanihaunt zaidi kushinda hata kama umeniudhi wewe. So naweza baki hata naweza sile nikashikwa na stress wiki nzima kabisa kwa sababu nimekuudhi. Peace all the time. Yeah, sasa mimi wakati wote nikuta nacheka ama kama siko kwa watu niko peke yangu na niko nasikia vizuri sana nikiwa na watu na nasikia vizuri zaidi sana nikiwa peke yangu. Wakati mwingine. Yeah. Sawa. Thank you so much. Tunakushukuru kwa muda wako. Mungu akubariki, akufungulie njia zote za heri. Amen. Na pia watu wazidi kuniombea zaidi. Ndio niweze kuwafurahisha zaidi. Maana napenda kuwafurahisha na nyinyi mniombee nizidi kuwafurahisha zaidi. Niombee nizidi kuwafurahisha zaidi. Amen. Ndio. Asante. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa Ladig Hotel kwa mandhari haya mazuri. Thank you to my director Burain na Oxygen Pictures. Na watambua sana. I am your host Kibibi Salim, ama ukipenda unaweza nita dake. Usisahau basi kusubscribe katika YouTube channel yetu kupata uhondo huu na mingine zaidi. Pamoja.